السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم دوكزانغو سيكو ياليو tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeingia tukiwa katika tarehe moja mwaka 2022. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika na kuona. Naam ndugu yangu, leo nimekusudia ni kupe madarasa ya kuzungumzia baadhi ya vitu muhimu vya maajabu, ni mimea ambayo inaweza ikakusaidia katika mambo yako, katika shughuli zako, na katika mambo ya namna mbalimbali. Leo nitauzungumzia mti wa cotton. Cotton kwa maana mti wa pamba. Pamba ni ule mmea ambao unatoa zile pamba ambazo zinatengenezewa nguo kwa wataalamu mbalimbali katika elimu zao hizo za kutengeneza nguo. Lakini leo ninachokusudia kwako ndugu yangu ni kukueleza maajabu ya mmea huu, mmea wa mpamba au wa cotton. Ndugu yangu, mmea huu una faida katika kila kitu unachokiona katika mmea huu. Kuanzia majani yake, tunapokuja zile tunda zake, tunazokuja zile pamba zenyewe zile, lakini kisha vile vile pamoja na mizizi yake na ule mjiti pia una faida. Kila unachokiona katika mti wa pamba kina faida. Ndugu yangu, tukianzia huu mti wa mpamba katika upande wa mzizi. Mzizi wa mti wa mpamba, ukikata mizizi ile ukachukua ukaikata vipande vitatu. Mzizi ule ukate vipande vitatu kwa manuio au kwa manuizo ya kile unachokitaka. Kwa maana kama kuvuta wateja kwenye biashara yako, baada ya kukata fukia katika biashara yako. Sawa? Vile vijiti vile vitatu vya mzizi vile ulivyovikata vipande vitatu unavifukia katika biashara yako. Kwa hakika utashangaa ni namna gani wateja watakavyokuwa wanakuja kwa wingi sana katika biashara yako. Huo ni mti wa mpamba. Bado tuko kwenye mzizi hapo. Lakini kadhalika vile vile huu mti wa mpamba, ule mzizi unapouona, kama unakusudia kwenda sehemu, sikilizwe haja yako, kazi upate, ukibeba mzizi wa mpamba, basi kule unapokwenda haja yako itasikilizwa. Beba kimzizi cha mpamba, tia nia, nataka na beba, nimebeba hii, huko unapokwenda nisikilizwe. Kwa hakika ndugu yangu, utakapokwenda lile utakalosema litasikilizwa. Hii ni maajabu ya mti wa mpamba. Nipo kwenye mti wa mpamba ndugu yangu. Lakini pia vile vile huu mti wa mpamba, yawezekana kama una tatizo la kukimbiwa wewe. Umekimbiwa na mke, umekimbiwa na mume, umekimbiwa na yoyote yule ambaye wewe unayemiliki, lakini amekimbia na wewe unatamani aweze kurudi. Moja kati ya kufanya, chukua mzizi wa mpamba. Ukichukua mzizi huu wa mpamba, alafu uzike kwenye kizingiti cha mlango kwa nia ya aliyeondoka aweze kurejea. Lakini na hivi vile vile hata kwa nia ya yule umtakaye, kwamba namtaka fulani aje hapa, pia vile vile ukifanya hivyo, lakini usisahau manuizo. Ukisikia manuizo, maana yake usisahau nia. Wengine wanasema kutabana. Kutabana maana yake kusema nia yako vile unavyotaka. Kwa hiyo unasema pale, naweka hii, nataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hilo usisahau, sio unaweka tu basi bila kusema chochote. Sema hayo ni maajabu ya mti wa mpamba. Tupo katika mti wa mpamba. Lakini pia vile vile huu mti wa mpamba, moja katika maajabu yake mengine, mzizi wa mpamba, ule mzizi wa mpamba na mzizi wa limao, lemon. Mzizi wa mpamba kwa maana mzizi wa cotton na mzizi wa lemon. Mizizi yao hii saga. Ukisaga changanya na siki ya mnazi.
Unaweza ukachanganya alafu ukachanganya mzizi wa mpamba na mzizi wa limao, changanya na siki ya mnazi. Ukishachanganya na siki ya mnazi, kisha paka mwili mzima, wewe unayesumbuliwa na majini, yule ndugu yako anayesumbuliwa na majini, yule jirani yako anayeteswa na majini, mwingine anateseka, anaumia, anapata shida, hajapata ufumbuzi, basi chukua hivi vitu: mzizi wa mpamba, mzizi wa limao pamoja na siki ya mnazi. Changanya unga huo, baada ya kusaga tia kwenye siki ya mnazi, kisha apakai yule mgonjwa mwenye maradhi ya majini, basi majini hayo yatakuwa ni yenye kumuacha hatimaye na kukimbia na mgonjwa kuwa katika hali ya salama salimini kabisa. Tupo katika mti wa mpamba. Lakini pia vile vile huu mti wa mpamba ni mti ambao, ndugu yangu, una maajabu makubwa. Moja katika maajabu yake, mti wa mpamba ukitwanga yale majani yake, majani ya mpamba ukiyatwanga ukaoga, ni mvuto mkali sana. Kama unataka mvuto wewe wa kupandishwa cheo, mvuto wewe wa kupendwa barabarani, kupendwa mtaani, kupendwa kazini, kupendwa kwenye biashara zako, kupendwa na mkeo, kupendwa na mumeo, sawa, wewe unataka mvuto mkali kabisa kabisa, basi moja katika miti yenye maajabu ya mvuto mikali mwaka huu 2021 nakwambia ndugu yangu ni majani ya mpamba. Majani ya mpamba, chukua majani ya mpamba, sawa, twanga vizuri, koga, ni mvuto mkali sana wa kupandishwa cheo, na pia vile vile hata kuvuta wateja. Kama unafanya biashara za kutembea muda mwingine, unafanya biashara mama ntilie, biashara ya chakula, mtu kwanza akuone wewe akufurahikie ndio aje kula pale sehemu husika, basi tumia hivyo. Na hivyo hivyo unaweza kuchukua haya majani ya mpamba pia vile vile, yatwange vizuri, pigia deki kwenye biashara yako, biashara ipendwe, biashara ifurahikiwe, watu waje kwa wingi. Hayo ni maajabu ya mmea ambao unaitwa mpamba au cotton kwa Kiingereza. Sasa huu mti wa mpamba vile vile unapandisha nyota. Sawa? Wewe inawezekana nyota yako imeharibiwa, mwili wako umeharibiwa, upo vibaya kabisa kabisa. Sawa? Kimwili, basi chukua majani ya mpamba, ya ponde, kisha unapokoga. Moja katika faida ya maajabu, hapo hapo unapokoga, basi kama nyota ilikuwa haiko vizuri, nyota yako itakaa vizuri. Watu walikuwa hawakupendi, watu watakuwa wanakupenda. Watu walikuwa hawakufurahikii, watu watakufurahikia. Hayo ni maajabu ya mti wa mpamba. Mpamba ni mti wa kungarisha mwili. Mpamba ni mti wa kuvuta wateja. Mpamba ni mti wa kuondosha majini. Mpamba ni mti ambao wenye kuleta heri mbalimbali katika mwili wako, ndugu yangu. Huo ni mti wa mpamba. Na kama nilivyoweza kukueleza, kwa kuwa tupo katika mti wa mpamba, basi chukua hizo faida chache kwanza za mti wa mpamba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia, tutaingia sehemu ya pili pia vile vile kwa siku zingine za kuzungumzia maajabu ya mti wa cotton au maajabu ya mti wa mpamba. Ama kwa maelezo zaidi, kwa maswali, maoni, unaweza ukanipigia kwa namba zangu za simu ambazo ni 0716 44 77 27. 0716 44 77 27, au 0762 66 49. Kwa wale waliokuwa mbali huko, nchi za mbali tofauti na Tanzania, kwa maana huko Kenya, Uganda, Uingereza, Japani, China, Australia, Amerika, au nchi yoyote ile, popote pale ulipo, Mozambikano, huko Msumbiji, huko Malawi, huko South Africa, unatamani kunipigia kwa namba zangu hizo, basi au nchi yoyote, hakikisha unaanza na kodi namba, ama namba zangu zote ziko kwenye WhatsApp. Ila uwe na uvumilivu, kwa sababu unaweza kunipigia ukakuta simu inachelewa kupokelewa,
utahisi unadharauliwa, kumbe hapana, isipokuwa kutokana na ndugu yako niko bize sana katika kuwaombea watu dua na kuwahudumia kutokana na shida za namna mbalimbali. Kwa unapopiga endelea kupiga tena, wakati ukifikia Allah akiwafikisha, nitapokea, nitakusikiliza na nitajua nini nitakusaidia kutokana na matatizo uliokuwa nayo. Na hata kama una tatizo huko popote ulimwenguni, basi inshallah tutaombea na dua. Kwani ndugu yangu, hata kama uko mbali, tukisoma dua itakufikia, itakusaidia. Hivi nikuulize jambo moja jepesi. Mchawi akitaka kukuroga kama uko Marekani, uko South Africa, alafu anayekurogea yuko Kenya au yuko Tanzania, hivi uchawi haukufikii uko ulipo? Jibu ni kwamba unafika. Vipi dua isikufikie? Maana kikubwa muombaji awe na nia madhubuti ya kukusaidia kiukweli kutokana na matatizo uliokuwa nayo. Kwa hivyo inshallah hilo nafikiri lifahamu vizuri. Ama kodi namba ni +255 716 44 7727. Hii namba nimetaja pamoja na kodi namba. Namba ya pili ni +255 762 66 494. Ni mie ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Napatikana Dar es Salaam, Tabata Kisiwani, na napatikana vile vile maeneo ya Buguruni Malapa, na napatikana vile vile katika mji wa Tanga maeneo ya Michungwani. Kwa hivyo alhamdulillah, pale utakapokuja utanipigia shekhe uko ofisi gani, nikwambia niko Tanga utakuja Tanga, nikwambia niko Buguruni Malapa utakuja Buguruni Malapa, hapa mtaa wa Gulamu nyumba namba 19. Alhamdulillah. Ama kwa wale ambao tuliowaahidi ofisi tutafungua maeneo ya Dodoma, niko njiani kufungua ofisi katika ardhi ya Dodoma pamoja na maeneo ya Zanzibar kule. Kwa hivyo alhamdulillah. Kwa haya machache tukutane katika madarasa mengine. Darasa litakalofuatia tutazungumzia maajabu ya mti mwingine ambao unaitwa mtete au mtetema. Sawa? Hili ndio tutazungumzia maajabu yake. Alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.